Na habari ya muda huu tena. Tunaendelea na kitabu chetu cha Jisogeze Usisimame. Na tupo kwenye sura ya 4 ambayo imesema kwamba kubali kupoteza. Leo nitakuelekeza vitu ambavyo kimsingi unaweza kaamua kuvipoteza kama vikusaidii kujisogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ama kutoka kwenye hali yako duni kwenda hatua hali bora zaidi kwenye maisha yako. Naamini kwenye audio iliyopita umejifunza maana ya kupoteza, na naamini utakuwa umepata kitu cha kukusaidia zaidi. Kama hujapata hiyo klipu, unaweza ukaangalia kwenye YouTube channel yangu, utazikuta zote na ukapata kujifunza. Usisite kushare na wengine. Maarifa ni kugawana, na kama unampenda mtu pia ni muhimu kumpatia maarifa. Sasa leo tutazungumzia vitu ambavyo vitakulazimu ikiwezekana kuvipoteza ili upige hatua moja kwenda hatua nyingine ya maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kaamua kupoteza ili upige hatua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwenye maisha yako ni marafiki. Poteza marafiki. Marafiki ni watu ambao mara nyingi wanayazunguka maisha yetu ama ya kwako, na umeamua wewe peke yako kwa hiari yako mwenyewe kwamba utaweza kushirikiana nao kwa mambo mbalimbali yanayohusu maisha yenu kwa ujumla wake. Sasa kupitia hawa marafiki, ujue kabisa kwamba kuna ambao watakuwa na faida ama mchango mkubwa kwako wewe, kulingana na dira au malengo ambayo umekuwa nayo juu ya maisha yako, ambapo sasa inabidi hao marafiki unaotaka kwenda na wewe basi ushirikiane nao. Lakini kupitia hao marafiki kuna wengine watakukwamisha, watakuvunja moyo, lakini pia watakupa ushirikiano wa wewe kuweza kufanikiwa. Kwa unapogundua bwana huyu rafiki hanifai, huyu rafiki haendani na maono nilionayo, basi kubali kumpoteza ili malengo yako pia ulionayo yasije yakafubazwa. Sababu yakifubazwa utakosa hamasa ya kufanya, na kitu ambacho kitatokea utashindwa pia kutimiza hayo malengo ambayo umejiwekea. Kitu kingine cha pili ambacho unaweza kukubali kupoteza ni tabia usizotaka. Tabia kwa lugha nyepesi tunaweza kuitafsiri kwamba ni mkusanyiko wa mazoea fulani fulani ambayo umejizoesha katika maisha yako, ambapo mwisho wa siku huwa ni sehemu ya maisha yako, na hapo ndipo tunasema sasa imekuwa tabia. Kuna baadhi ya tabia ambazo hakimsingi haziwezi kukufanikisha. Tabia ya uvivu, tabia ya uzembe, tabia pia ya kufanya kila kitu. Duniani hapo huwezi kufanya kila kitu, maana huwezi kumaliza. Kwa sababu kumbuka unaishi kwa muda fulani. Kwa hiyo ukisema unakimbizana na kila kitu, utajikuta mwisho wa safari yako hujakamilisha hata kimoja. Jambo la tatu ambalo unaweza kukubali kupoteza ni starehe zisizo za lazima. Starehe zisizo za lazima. Starehe ni matendo yanayogusa hisia fulani za ndani ya mtu, ambapo hujikuta anapata burudiko ndani yake na kujisikia kuchangamka na kuwa mwenye furaha kwa kipindi hicho cha matendo ama tendo husika linapokuwa linatendwa. Kuna starehe zingine, kujipa starehe sio vibaya, lakini kujipa starehe kwa kiwango ambacho
kinahatarisha malengo ulionayo, kinahatarisha hali yako ya kiuchumi, ya kiafya, ni vyema ukaiacha. Kwa sababu kuna starehe zingine usipozifanya, sio kwamba utakufa. Ni swala la kusubiri muda uende, na pia ukiwa na uhuru wa kufanya utafanya, lakini baada tu ya kuwa umetimiza jambo fulani, kwa lugha rahisi unaweza kujiwekea utaratibu wa kujipongeza pale unapoweza kutimiza ama kufanikisha jambo moja la maisha yako. Kitu kingine cha nne ambacho unaweza ukakubali kupoteza ni uzembe. Poteza uzembe. Poteza uzembe. Uzembe ni hali ya kukosa juhudi katika mambo mbalimbali ambayo ni muhimu kuyafanya, ila mtu anakuwa na uvivu wa kufanya mambo hayo kwa wakati, ambapo mwishowe huweza kuleta hasara kubwa kwa mtu binafsi, serikali na hata mashirika binafsi. Uzembe. Kubali kupoteza uzembe. Kama uko kazini, poteza uzembe. Kama upo kwenye maeneo fulani ya kihuduma, poteza uzembe. Kwa sababu uzembe wako unaweza kukuletea hasara wewe ama shirika unalofanyia kazi ama watu wanaokuzunguka. Kwa lugha rahisi, uzembe ni unapaswa kupotezwa ili uweze kupiga hatua mbele zaidi kwenye maisha yako. Kitu kingine cha tano cha kuweza kupoteza, poteza pia pesa. Hapa mtu anaweza akasema nipoteze pesa. Kuna wakati ukubali kupoteza pesa kwa sababu ya jambo fulani unalotaka kulitimiza, au ili uondokane na eneo fulani na mazingira fulani ambayo yanakubana. Pesa ni bidhaa ya thamani ambayo hutumika katika mabadilishano ya thamani, haswa katika biashara na mzunguko mzima wa maisha. Kwani pesa huweza kununua gari, shamba, majumba, vifaa mbalimbali, na hata kulipa gharama za kodi, ada na hata pia gharama za matibabu, lakini pia katika kulipia gharama za taaluma mbalimbali. Kuna wakati unaweza kukubali pesa, kupoteza pesa zako. Si kwa nia mbaya. Unakubali kupoteza either kuingia katika biashara fulani ama kununua kitu fulani ambacho unaamini kwa kipindi kidogo cha muda kitaweza kukurudishia faida maradufu. Kwa hivyo kupoteza pesa sio kwa kupoteza kwa namna unayofikiri ni ya kupoteza tu. Kuna wakati una pesa lakini unakubali kufanya biashara fulani, unachukua hatari ya kufanya biashara ingawa hauna matumaini kwamba itakufaidisha ama itakuletea matokeo mazuri, lakini kubali tu hivyo. Unaweza kukubali kufanya ndio ikawa ndio mwanzo mzuri na njia yako nzuri ya kufanikiwa kwa maisha yako yote yaliyobaki. Kwa hivyo usiogope kupoteza pesa. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa uwe na ujasiri pia wa kupoteza ili uweze kupiga hatua ama kujisogeza kwenye maisha yako: poteza mazoea fulani fulani. Poteza mazoea fulani fulani. Mazoea ni tabia iliyotengeneza tofauti na mitindo ya maisha kutoka kwa mtu, jamii fulani na nyingine. Mara nyingi mazoea huzaa mambo kadhaa ambayo huweza kuchochea au kupunguza kasi ya maendeleo baina ya mtu mmoja kutoka jamii moja na jamii nyingine. Mazoea. Yale mazoea, kuna mazoea fulani hayafai. Kama umezoea kufanya kitu bila utaratibu, kuna kipindi itakugharimu, kwa sababu kuna mahali utatakiwa kufanya kitu ila sio kwa mazoea. Ndio maana inakuwa ni rahisi mtu amezoea kufanya jambo fulani, anaona ni kawaida, lakini anafika sehemu nyingine akilifanya inamletea hasara kubwa, ikiwemo labda kushikiliwa na vyombo vya dola au na vya ulinzi na usalama.
Kwa mfano, unafanya umezoea labda kama ni mvutaji wa sigara, umezoea kuvuta sigara popote pale. Lakini unakuta sherehe na kutaka usivute sigara katikati ya watu. Yaani kwa sababu umekuwa na hayo mazoea, utayavuta hata katikati ya watu. Iko siku utavuta mahali ambapo watu hawahitaji kabisa na wanafahamu taratibu. Ukavuta sigara ukatiwa nguvuni. Hayo mazoea lazima yakuletee hasara. Hivyo hivyo kwenye maisha, kuna mazoea fulani. Kwa mfano, unahitaji kufanikiwa kwenye kitu fulani. Kama hicho kitu unakiweza kukifanya asubuhi mapema, amka mapema, tofauti na ule muda uliozoea kuamka, ili ukifanye, lakini pia ratiba zingine zisiharibiki. Hivyo hivyo kwa mambo yote yaliyobaki. Kuna mazoea fulani fulani. Mazoea ya kukaa na kupiga tu story na watu, kusimuliana mambo yasiyo kujenga. Haya, hizo unaweza kuziacha. Utaziacha ili uweze kujikuta unasogea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la maisha yako. Kufikia hapo ni kutakia wakati mzuri, naamini umejifunza. Usisite kusubscribe, lakini unaweza ukashare hii audio kwa rafiki zako na nao wakapata kitu cha kujifunza. Basi nikutie moyo unapopitia kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha. Usikate tamaa, bali jisogeze, usisimame, kwani unaweza kupitia kwenye njia nyingine na ukafanikiwa kwa jambo ambalo ulifeli, ambao ulishindwa hapo nyuma. Asante sana.